Asalamu alaykum mama. Wa alaykum salam. Nikajua mbunge. Leo umependeza. Bila shaka kuna kitu. Makubwa haya jamani. Haya. Za huko utokako? Ni nzuri tu mama. Habari za hapa nyumbani? Kwa hiyo kumbe Azam hana tawazo na mimi kabisa. Eti urafiki. Urafiki kitu gani? Mimi nataka tuwe wapenzi. Tuwe wapenzi na wapenzi kweli kweli. Baadaye tuje tuoane. Kumbe mwenzangu hilo hata wazo hana. Azam, mimi nakupenda sana. Nakupenda sana Azam. Nashindwa kuzuia hisia zangu kwako. Nakupenda mno Azam wangu. Nifanye nini ili unielewe? Nifanye nini mimi? Ningetaka rafiki. Sasa mamangu tu anatosha kuwa rafiki. Kwani nilikwambia mimi nipo karibu naye kwa sababu ya urafiki Azam. Ni bora hata mwanzo nilijaribu kusahau. Lakini tokea nimeanza kufanya kazi pale ofisini, Azam nimetoka kukupenda sana. Yaani nakupenda kupita kiasi. Azam, wewe ni wangu. Kwani lakini haunielewi mimi? Au nifanye nini? Ya unataka urafiki wa kuongea tu na kutumiana message na kupigiana? Brother, umenita. Na imekuwa ghafla sana. Vipi? Ulikuwa unahitaji gari au? Awali ya yote kwanza naomba unisamehe. Samahani kwa kuweza kukuharibia. Najua ulikuwa kwenye mazungumzo mazito sana na Chiku. Lakini lililojitokeza imenilazimu tu nikuite. Mdogo wangu Azam, kuna mtu anataka ongee na wewe. Najua ni mtu unayemfahamu. Lakini naomba kwa heshima yangu ukazungumze naye kwa sababu mimi nimekuambia. Wanasema pia unaweza ukakichukia kitu, kumbe kuna kheri ndani yake. Lakini unaweza ukakipenda kitu, kumbe kina shari ndani yake. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Kwa hiyo amini kabisa. Usikatae wito, kataa neno. Lakini pia una nafasi ya kuweza kumsikiliza tena. Usimsikilize tu ili mradi aongee amalize. Ongea naye. Tuani tofauti zenu. Yamalizeni. Hata kama mnaachana, muachane kwa wema. Brother. Unamaanisha nani? Brother, unamaanisha nani? Angalia nyuma yangu. Utajua namaanisha nini. Angalia pale kwenye benchi. Huyo ndo nimekusudia ukaongee naye. Nenda mkaongee malize tofauti zenu. Kama nilivyokuwa nataka kusema kuwa hata kama mnaachana, achaneni kwa wema, sio kwa ubaya. Na hata kama mnapendana, pendaneni kwa wema, tena mshikamane vizuri. Lakini nyewe ndio mtachagua mfanyeje. Ila muhimu, nenda kwanza ukazungumze naye. Mazungumzo ndio chanzo cha faraja na amani katika maisha yetu wanadamu. Na ndo maana ukiangalia sheria yetu ya dini nasema, watu mkiwa msalimiani, chuki baina yenu zitadhidi. Lakini mkiwa mnatoleana salamu, tena kwa tabasamu, hakika hata kama mavifundo vya chuki kwenye mioyo yenu vitafunguka na mtakuwa watu wema kabisa. Iko hivi, kuna nafasi nataka kujitokeza hapa. Naomba uandae pesa. Nafasi yenyewe unajua ikoje? Mheshimiwa Rais ametangaza nafasi 9800 kwa ajili ya kusamea wafungwa. Tunaweza tukakupitishia mama na wewe. Kama una nafasi, chonde chonde nakwambia. Fanya mpango, nipe kiasi kidogo au ongea na ndugu zako. Niende kwa mkubwa wangu wa kazi, mkuu wa magereza. Atakufanyia mpango wa kukuunganisha kwa wale wafungwa waliosamehewa. Ni rahisi sana. Hautopata nafasi nyingine kama hii. Ni nafasi nyepesi sana ambayo hata watu waliokufunga hawatakuwa na maswali ya kujiuliza. Mara mheshimiwa rais akishatoa msamaha, hakuna mtu wa kuhoji. Tafadhali Katunzi, kama una nafasi na kuomba sana, ongea hata na ndugu zako, ongea na jamaa zako waweze kukusaidia. Utatoka. Ni nafasi finyu sana hii. Ni bahati ya kupita kwenye tundu la sindano. Ni kweli kabisa. Ni nafasi finyu sana kwangu hii. Natamani mimi nitoke niende uraiani nikapate maisha mazuri. Angalia hata ndivyo. Lakini kwa sasa sina ndugu wa karibu wa kuweza kunisaidia hili. Labda nikuombe kitu kimoja.
kuna dada mmoja anaitwa Ana. Huyo Ana ukimpata atakupa pesa yote ile unayohitaji. Lakini Ana ana siri zangu nyingi tu. Ana anajua nilikoficha mali zangu. Nina mali ambazo nilizificha kabla ya kuja hapa gerezani. Naamini hizo mali nikiziuza nitamrudishia pesa yake. Lakini hata nitakupa pesa ya shukrani pia. Naomba nisaidie. Anaitwa Ana, Anastasia. Ukihitaji maelekezo yake zaidi nitakuelekeza anaishi wapi na umpate nani aweze kukusaidia. Tafadhali nisaidie tuweze kumpata. Nisaidie ndugu yangu na mimi nitoke. Nimechoka kuwa humu. Hizo miwani na suti zilikuwa zimeenda wapi? Hebu niambie. Maana nakuona kama ulikuwa kwenye kikao maalumu hivi. Niambie mwanangu, kulikoni? Hizo suti na miwani zilikuwa zimeenda wapi? Niambie, maana najua hapa kuna kitu. Suti mpya. Yuma, naomba niambie. Nahitaji kujua. Mama, nilikuwa kwenye biashara zangu tu. Kama unavyojua mama, mimi ni mfanya biashara mkubwa tu. Mama, usidhani kwamba labda mimi kuishiwa pesa, labda mipango yangu na mitikasi mbalimbali imeshafeli, hapana. Bado mambo yangu yanaendelea kimya kimya. Na huwa siku zote wanakuambia kwamba ipo siku nitakuja kufanya mambo makubwa na utakuja kushangaa. Yaani mama, kifupi tu ngoja nikae kimya. Lakini siku mambo yangu yakijipa, huo tunaona hapa nyumbani tena. Nitakuwa na maisha yangu mengine kabisa ambayo hayafungamani na upande wote ule. Nilikuwa kwenye mambo yangu tu binafsi. Hizi suti mama ziko ndani nyingi tu. Sijaamua tu kuzivaa. Na sipendi kuzivaa kwa sababu najua mtaongea sana. Kwa hiyo chukulia kawaida tu. Chukulia kawaida tu mama. Imekuwaje tena? Mimi nadhani kwamba tungemuua tu. Sasa unaanza kumonea huruma wa nini? Hiyo huruma umeitoa wapi kwanza? Kwa nini umeonea huruma? Mtu ambaye akuonea huruma wewe. Utakuwaje na kiumbe ukionea huruma hata hujakiumba wewe? Unakuwaje sasa mwanangu? Hivyo unajua huyu hata kama atanyamaza mdomo wake, lakini mkishaoana wewe na Zakayo, lazima ataanza tu kuchonga mdomo wake. Anza kukuchanganisha wewe na mume wako. Hivyo hauwajui watu wenye mdomo eh? Wenye mdomo hauwezi akanyamaza. Yaani huyu aliumbwa toka tumboni kwa mama yake akiwa hivyo. Hawezi akafunga hilo kopo lake. Tungemnyamazisha tu. Yaani tungemnyamazisha mazima. Yaani ninakushangaa, sijui kwa nini umekuwa hivi. Kwa nini umeonea huruma huyu? Kuna nini? Hapana, huyu hatakia uwawe. Haitaki mumuue hata kidogo. Huyu inatakiwa ashikishwe adabu tu. Ni mtu muhimu sana kwa Zakayo. Ni mjombake Zakayo huyu. Hawa ni watu muhimu sana. Ni kaka wa mama wa Zakayo, mumangu mtarajiwa. Haitakia uwawe. Ni kutole tu mfano. Mimi wazazi wangu shafariki. Anenilea ni shangazi yangu. Sumona, shangazi na mjomba ni watu muhimu sana. Huyu ndo amenilea mimi. Yupo na mimi kwenye shida na raha, na amenivumilia mengi sana. Muona watu wa pembeni walivyo na umuhimu. Kwa hiyo ni mjomba wa mume wangu mtarajiwa. Naombeni kwanza msimuumize sana. Mumshikishe adabu tu, na haitakiwa ajue kama mimi nimehusika. Mumshikishe adabu kisaikolojia ili ajiongeze tu. Yeye yule ni mtu mzima. Tena mimi nimemwona ni mtu mzima, maana maneno aliyomwambia Zakayo ni makubwa. Sawa shosti, mimi siwezi kukupinga kwa lolote. Mimi nafuata oda yako tu. Ukisema afe, hiyo hiyo siku anauawa. Ukisema baki kuwa hai, ni wewe tu shosti yangu. Na kusikiliza wewe ndio bosi wangu. Kwa hiyo kama umesema hivyo, mimi sina pingamizi. Sina pingamizi kabisa. Basi acha niende kwa huyu kijana nikampe oda, nimwambie huyu mtu amtesetese na ampe maneno makali sana ili aweze kufungira domo lake. Aweze kujua namna ya kutumia ile kopo lake. Kuna sehemu itakayo litumike na kuna sehemu itakayo litumike. Kwa lazima tukamshikisha adabu kidogo na atapata kichapo kidogo. Hatutamuumiza kama ulivyosema. Sio sisi siwezi kukuangusha. Nitafanya kama unavyotaka. Unajua nimekuambia hiki kwa sababu moja. Nimetoka kwa mchumba wangu Zakayo. Nimemshtakia kuhusu mjombake anayenichukia. Nimeongea maneno hayo. Kwanza nilikuwa najidekeza mwenyewe shosti. Hey, yani nimeongea naye. Nikaanza kujiuliza pale mwenyewe. Basi akaanza kunionea huruma. Akasema hayupo mtu wa kuweza kutenganisha mimi na yeye.
kanihakikishia. Kasema hata sikiza mjomba wala nani, hawezi kusikiza mtu yoyote yule. Ananiangalia ni mimi tu. Na inaonekana ananipenda sana. Yupo tayari kufanya lolote, chochote kinachokitaka kwa mjomba wake. Sasa kwa nini tumuue? Kazi nimeshaelaisisha. Kwani tupate na dhambi ya kuua? Ndiye mkamtese kidogo tu mumwachie. Yaani wao watauana wao kwa wao, watagombana wao kwa wao. Ndoano mimi nimeshaitupa baharini. Nasubiria tu muda kidogo nikavue samaki zangu. Shida iko wapi shosti? Kafanye hivyo. Basi naomba uende haraka kwa yule kijana, kampe maelekezo. Urudi kwangu, kuna mambo nitakuwa tupange. Mipango yetu haijaribika hata kidogo. Zakae bado ana ile pesa. Hajaipeka popote. Ile pesa ni ya kwetu. Kwa hiyo wahi uje tupange mipango ya kuhusu harusi. Hakuna kilichoharibika shosti yangu. Hebu naomba ufanye haraka urudi hapa. Safi sana. Kama usemavyo mkuu, acha nikatekeleze. Kevin, samahani, unajua mimi nitaka nijue. Mimi nipo tayari kuolewa na wewe. Na hakuna kikwazo chochote kile kinachonizuia mimi nisiolewe na wewe. Lakini mimi na wewe tuna imani tofauti, na kama familia tunatakiwa kujenga familia moja. Haitakiwi tu na itikadi tofauti. Mimi unanifahamu vizuri. Nimekuwa na itikadi yangu hii hii toka nikiwa mdogo. Tumekuwa wote, unanifahamu vizuri. Nyumbani unapafahamu vizuri. Ndugu zangu, sasa sijajua wewe upande wako. Kama wewe ni Mkristo moja kwa moja, sijaelewa. Unajua Kevin, mimi nashinda hata niseme nini. Lakini nadhani umeelewa namaanisha nini. Na hata wewe kunipenda, nadhani umenipenda ukiwa unajua mimi ni Muislamu na itikadi yangu ni ipi. Na umenipenda kutokana na ninavyojistiri. Sasa Kevin, mimi sijajua upande wako unasemaje kuhusu ile swala. Unazungumziaje kuhusu ile? Fatima, hilo lisikupe hofu hata kidogo. Kuna pointi ambayo umegusia lakini haujaikazia kwa maana au kujua ulikuwa unamaanisha nini. Hivi unajua Fatima, ni kweli kwamba mimi naanza kukuona wewe hadi nakufahamu, japo uliolewa na mtu mwingine mimi nikawa mtu mwingine. Ni kwamba nimeanza kukuona wewe ukiwa kwenye misingi hii hii ya kujistiri. Hivi unajua kwamba unapokuwa kwenye stara yako unapendeza kiasi gani? Pengine haufahamu, lakini mimi ndio najua mwanamke anapokuwa kwenye hali kama ulionayo, ulivyojistiri hivi, anakuwa na mvuto kiasi gani. Fatima, kifupi unavutia sana. Na mvuto wako unatokana na mfumo wa maisha yako ulivyo. Kwa hiyo basi naweza nikasema kwamba mimi nimekupenda jinsi ulivyo. Kwa hiyo nimependa kila kitu kilichoko kwako. Nimependa dini yako, muonekano wako, tabia zako. Lakini niko tayari kuwa pamoja na wewe. Hakuna kinachoshindikana. Kevin, siamini unachokusema. Bila shaka nakutabilia mambo mazuri. Una tabia nzuri sana Kevin. Mimi na imani tutafika mbali sana. Kevin, niamini. Naomba tuaminiane. Ni kuamini uniamini ili tuweze kutimiza malengo yetu. Na uhakika kwa mimi ninavyokufahamu, tutafika mbali sana Kevin. Nathubutu kusema nakupenda sana Kevin. Na nipo tayari kuolewa na wewe hata leo, hata kesho, na kusikiliza wewe tu. Kevin, nakupenda. Fatima, asante sana, nimefurahi kusikia hivyo. Lakini Fatima, nikukumbushe pia, nimeanza kukuona mimi nikiwa kijana mdogo na ukiwa binti mdogo. Nimekuona kwenye hali hii hii ya kujistiri. Sijai kukuona ukivaa nguo za kukubana na kuchora maumbile yako. Sijai kukuona ukitembea kichwa wazi. Sijawahi kukuona umevaa nguo za ajabu ajabu kwenye jamii na kuzunguka. Basi kitu hiki kimenivutia muda mrefu sana. Ningependa kuona kwamba hata nikikuoa, basi usijiachie sana ukajisahau kiasi kwamba labda mimi ni mpenzi wa vitu hivyo vya kutembea uchi au kutembea na ngozi zinazokubana. Nimekupenda hivi ulivyo. Nisingependa ubadilishe chochote kile kwa sasa. Pengine labda uongeze zaidi kujistiri ili nivutiwe na wewe zaidi.
ni vyema basi ukanifanyia hivyo vitu vizuri ukiwa na mimi tu. Lakini ukitoka nje, basi endelea kuishi maisha kama ulikuwa ukiishi mwanzo. Nitafurahi sana Fatima. Nakwambia kwa sasa hatulii kabisa. Yuko kwenye harakati za kuoa. Yapo sijajua kwamba anamuoa nani. Nimejaribu kutaka kumuuliza lakini amekuwa mzito kuniambia anahitaji kumuoa nani. Na nikiangalia kwa sasa katumia pesa nyingi kweli. Mimi mwenye kwa kweli sielewi. Sio ni mwanamke gani wa kwanza kula pesa zote hizo wakati hata hajafikia hatua ya kufunga ndoa. Najiuliza kuja wakeshi pamoja pesa zitakuwa imeishiwa zote. Yani hata sielewi. Lakini mume wangu, ungemshauri, ungejaribu kumshauri tu. Wewe unavyosema eti anakuwa mzito, haujataka tu kumfuatilia. Unajua mapenzi ni upofu. Na mimi nahisi atakuwa amepata mdada ambaye ni mjanja sana. Wewe unajua wadada hapa mjini wako vizuri sana wakishaona mtu ana pesa. Yaani huyu bila shaka amepata mwanamke mjanja mjanja sana. Anamzuzua. Kwa hiyo hapo alipo haoni wala hasikii. Lakini akishavuna pesa zote ndo atakapoelewa kuwa ulikuwa unamaanisha nini. Mume wangu, jaribu kumshauri tafadhali. Ongea naye, kane uzungumze naye. Yaani zakazana amepata kumba amepatikana. Wadada wa mjini hawaeleweki hata kidogo. Yaani bila shaka huyo atakao amepata mtu mjanja sana. Na ndio maana yaani moja haikai wala mbili haikai. Sofia, mke wangu, wewe unasema tu. Yaani unasema kana kwamba mapenzi hayajui. Lakini acha nikwambie siri ya mapenzi na mahusiano. Huwa iko hivi. Yaani mtu ukikuta amempenda kabisa mwanamke, kampenda kutoka moyoni. Yule mwanamke hata kama angekuwa na tabia gani, ukimshauri amwache au ukimshauri aende kwa makini, anaanza kuwa anaenda kumwambia yule mwanamke kwamba fulani ananishauri nikuache. Au fulani ananishauri wewe ni mtu mbaya. Basi yule mwanamke atajenga chuki na wewe. Anaweza akakufanyia hata kitu kibaya. Ndio maana wahenga walisema mapenzi hayaingiliwi. Watu wa tunaingilia mapenzi pale wao wenyewe wanapokuwa wameshindwana. Ndio tunaanza kutoa ushauri na shuhuda zetu za huko nyuma. Lakini nikisema niaingilie kwa sasa, nitakuja kuonekana mbaya Sofia mke wangu. Mimi nadhani yule ni mtu mzima. Tumwache tu atakavyofanya ni yeye. Sawa, utu uzima sio hoja mume wangu. Unizokaa mtu mzima lakini usiye na maamuzi sahihi. Maana mimi ninavyojua yule atakuwa ni mgeni wa mapenzi. Sasa yeye alivyopata tu anahisi hapo ndo kapata maisha. Kumbe hajui mapenzi. Mapenzi yana mambo yake. Mapenzi yana usumbufu wake. Kwa hiyo mume wangu, mimi ninachojaribu kukuambia, mshauri, haijalishi atakulaumu, atakasirika. Unajua siku zote ukweli huwa unauma mume wangu. Yaani bora mtu mwambie ukweli hata kama akichukia, hawezi kukupunguzia chochote. Lakini tu usimwambie uongo maana utampumbaza. Uongo hupumbaza mume wangu. Muhimu ni kumwambia ukweli ili hata siku ikija kutokea huko ajue kabisa kuna mtu aliyekunishauri lakini mimi ndo sikutaka kusikia. Kuliko haribikiwa ndo kusema mbona waliniona tu na haribikiwa wakawa wananiangalia wakanona na didimia. Mume wangu, naomba umshauri. Kwa hiyo tunafanyaje? Dadi, tushaibika hapa. Mimi nilikwambia toka mwanzo. Hii ni aibu ambayo haielezeki. Hebu dadi angalia, wewe ni mchungaji mtu mzima kiasi gani. Wewe ni mtu mkubwa kabisa kwenye mji huu. Lakini mtu anatufanyia vitu vya kipuzi kama hivi. Alafu kwa dharau anatoka na gari nyuma ya mlango anaondoka zake tu bila hata kutujali sisi ni kina nani yani. Yeye alijua kwamba tujafahamu kwamba ametoka na gari nyuma ya nyumba. Ameosha gari mimi namsikia hivi akaenda zake. Kwa hiyo dadi, mimi nadhani hapa ni kuachana naye tu, hamna namna. Mimi kwa kule siwezi kuishi na mwanamke wa design hii hapa. Hata kama ana pesa, hizo pesa kitu gani? Pesa mtu na dharau kiasi gani? Huyu anatudharau sana sana sisi dadi. Na toka mwanzo tu ananishusha sana, hataki hata kuongea na mimi dadi. Mimi nadhani dadi twende tu nyumbani, hakuna namna. Twende home dadi. Dixon mwanangu, mimi nilikuwa na ushauri. Unajua mnapotaka kufanya vitu vizuri, mara nyingi bilisi huingilia katikati. Na ndio maana wanakuambia kila mara,
uwe mtu wa kusali na kufanya ibada zako, utaepusha vitu vingi sana. Unaona hapa mwanangu, mimi dalili ninavyoziona hapa, huyu mwenzako Dana atakuwa na pepo mchafu. Na huyu pepo mchafu bila kumkemea, hawezi akatoka. Hawezi akatoka kabisa hata kidogo. Mimi nadhani tuna haja ya kufunga siku tatu zingine za maombi tena. Hii nafasi ni nafasi ya kipekee mwanangu. Ukimpata Dana, umepata yote. Umepata kila hitaji la moyo wako. Mimi nadhani una haja ya kuvuta subira, lakini tukafanya maombi tena. Inawezekana tu, lakini lazima tumuamini kwamba Roho Mtakatifu anaweza akatenda kwenye hili. Tukemee upepo mchafu aweze kutoka. Au unasemaje Dickson mwanangu?